Umewahi kuona au kusikia habari za mtu kubadilishwa na kuwa sanamu la vumbi? Hakika ni ajabu sana, hasa pale ukielezwa kuwa kitendo hicho kimefanywa na binadamu. Hii ni makala ya kweli ya tukio lililotokea huko Marekani kuhusu binti aliyebadilishwa kihisia na kuwa sanamu la vumbi, kisha baada ya muda kadhaa kupita ukweli kujulikana na kuwekwa wazi ulimwengu mzima. Makala ya simulizi hii inatupeleka mpaka huko nchini Marekani. Huko tunakutana na binti raia wa nchi hiyo mwenye asili ya Kiafrika aliyekuwa na taaluma ya sheria katika nchi hiyo ya Marekani. Binti huyu alizaliwa mwezi wa 8 ya tarehe 12 mwaka 1973 katika eneo lililofahamika kama Bayonne, New Jersey, huko nchini Marekani, na kupewa jina la Max Border na wazazi wake. Gumzo la habari zake na kujulikana kwake zilianza baada ya tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2001. Subscribe account hii kwa kubonyeza kengele katika screen yako ili kuwa nasi katika kila hatua na kila video tutakayokuwekea. Asante. Katika moja ya mahojiano aliyoyafanya binti huyu na wanahabari, alipokuwa akisimulia, aliweza kueleza hali ilivyokuwa siku hiyo. Mercy aliweza kusema kuwa asubuhi ya siku hili ilikuwa kama siku zingine za kawaida, ingawa siku hii ya tarehe 9 mwaka 2001 Mercy alikuwa na mwezi mmoja tu katika kazi yake mpya aliyokuwa amepata katika benki ya Marekani. Hii ilikuwa katika ghorofa 81 ya kituo cha biashara ulimwenguni huko mjini New York. Mercy alisema kuwa siku hiyo alipofika katika eneo lake la kazi, alikutana na kiongozi wake wa kazi katika ofisi yao. Kiongozi huyo aliweza kumpa agizo la kusubiri ripoti ya huduma ya dharura katika dawati lao maalum la ofisi hiyo ili aweze kuzifanyia kazi. Mercy aliendelea kusema kuwa anamshukuru Mungu kwa kutokutii agizo alilopewa na kiongozi wake, kwani aliondoka eneo hilo na kuelekea sehemu nyingine kabisa. Anasema kuwa kutokutii amri kwake huenda ilikuwa ndio njia Mungu aliyokuwa ameitumia ili kuokoa maisha yake. Kwani baada ya dakika chache, kishindo kikubwa kiliweza kusikika eneo alilokuwa ametoka muda mchache uliokuwa umepita, yani kule kwenye lile dawati la ofisi. Moshi mkubwa sana uliweza kutanda na vumbi zito kutawala, huku jengo hile kubwa likianza kubomoka. Max Border, binti huyo, aliendelea kueleza kuwa baada ya hali hile ndipo akaamua kushuka chini ya jengo lile, huku mwili wake wote ukiwa umejaa majeraha kuchafuka vibaya. Alipofika upande wa chini, alikutana na kundi kubwa sana la watu. Wote walikuwa wakipambana kutoka katika jengo lile, huku miili yao ikiwa imetapakaa damu. Hali hii iliweza kumpa mshangao mkubwa sana na kumfanya simame, huku akiwa amepiga bumbuazi kwa muda, huku moyoni mwake akijisemea, hakika wote tutakufa humu. Binti huyu anasema kuwa alijikuta akiwaza hivyo, kwani hali hili hakuwahi kukutana nayo katika maisha yake, achilia mbali hali ile ilitisha zaidi ya neno lenyewe. Mpaka pale alipozinduka katika hali ile, ndipo fahamu zilipomrudia na kutoka nje kwa msaada wa askari waliokuwepo eneo hilo. Binti huyu anasema kuwa siku hiyo ndio siku iliyobadilisha maisha yake. Siku mbili baadaye, mama yake mzazi na Mercy ndiye alikuja kumpa taarifa juu ya picha ya ajabu iliyokuwa ikienea kwenye vyombo vya habari na taarifa zilizoshangaza zikieleza juu ya sanamu la vumbi la binti wa kike ndani ya jengo la benki. Kilichozidi kuwachanganya zaidi ni kuwa walipozidi kuchunguza zaidi picha ile ya sanamu, waligundua kuwa binti aliyekuwa kwenye picha hile ni Mercy, jambo ambalo mama yake mzazi aliwahi kuligundua zaidi. Na ndipo hapo pia Mercy aliweza kujua kuwa siku ile kumbe ilikuwa ni shambulio la kigaidi lililofanywa na Osama bin Laden kupitia kundi lake la Al-Qaeda na kugalimu maisha ya watu wapatao 2753. Hakika picha ile ajabu iliendelea kutazamwa zaidi na kusambaa kote duniani, huku ikipata maarufu mkubwa kwa jina la Dust Lady, yani kimaanisha msichana wa vumbi au msichana wa mavumbini, huku habari hizi zikimwelezea Dust Lady kama sanamu na si kama binadamu. Pia picha hii iliendelea kuwa kubwa zaidi, ni ya kumbukumbu ya kudumu ulimwenguni kote. Na pale taarifa zilipokolea katika kila pande ya dunia,
Hapa ndipo kampuni ya utayarishaji wa picha na video ya Grace Fresh Press ilipokuja kujulikana zaidi, kwani hawa ndio walioipata na kusambaza picha hii na kutambulika kama wamiliki halali wa picha ile. Na ndipo kipindi hichi alipokuja kujulikana mtu mwingine. Huyu alikuwa ndiye mpiga picha mwenye hii picha ya ajabu. Alikuwa ni mpiga picha mwenye taaluma ya picha akijulikana kwa jina la Stan Honda. Hapa ndipo maarufu ulipomwangukia mpiga picha huyu kwa kazi yake iliyokuwa imeleta mambuazi kwa watu wote ulimwenguni kote, wakitaka kujua kuhusu picha aliyopiga na ukweli kuhusu picha ile. Kila mtu ulimwenguni alitaka ufafanuzi. Je, ni picha ya kutengeneza au ni picha ya sanamu la binti wa makaburi kweli? Au ni binti aliyebadilika na kuwa sanamu la mavumbi katika shambulio la kigaidi? Swali la kusisimua likabaki hapo. Mr. Stan Honda, huyu ni raia wa Marekani ambaye asili yake halisi ni huko katika bara la Asia. Alikuwa ameajiriwa na Grace Fresh Press kama mpiga picha professional kabisa. Baada ya kipindi fulani aliweza kutafutwa na kufanya mahojiano na vyombo vya habari, akieleza ulimwengu kuhusu hali ilivyokuwa siku hiyo. Mr. Stan Honda alisimulia siku hiyo ya tukio ya tarehe 9 mwaka 2001 hali ilivyokuwa, pia ni kwa jinsi gani aliweza kupata picha ambayo sasa ni gumzo ulimwengu mzima. Mr. Stan Honda alisimulia kuwa siku ile ya tukio yeye alikuwa eneo la karibu eneo tukio lilipotokea, ambapo alikuwa akipiga picha mbalimbali za maeneo tofauti tofauti. Kisha akaendelea kwa kusema kuwa baada ya muda fulani ndipo aliposikia kishindo kikubwa sana mtaa wa pili kutoka pale yeye alipokuwa. Hapo ndipo alisogea eneo la tukio na kujionea jinsi gani jengo la benki lilivyokuwa limeharibika vibaya huko likivuka moshi mzito. Alisema kuwa hakuwahi kushuhudia uharibifu mkubwa na shambulio la kinyama kama lile katika maisha yake yote. Hapo ndipo alipoamua kuchukua kamera yake na kuvuta taswira ya tukio kwa ukaribu zaidi ili aweze kujionea usahihi uliopo mbele yake. Yaani kwa lugha nyingine ni kuwa Stan Honda alichukua kamera yake na kuanza kuzoom picha ili aweze kujionea vyema tukio hilo. Na ndipo hapo anasema aliweza kuona majeruhi waliokuwa kielekezwa kutoka ndani ya jengo lile. Katika kuangalia kwake ndipo jicho lake lilipotua katika mwili wa binti asiyemfahamu, aliyekuwa mtu kama aliyepigwa na bumbuazi, kwani binti yule alikuwa kasimama kwa sekunde kadhaa licha ya eneo lile kuwa ndani ya hatari kubwa. Lakini binti yule hakuonesha kujali, kwani mawazo yake inaonesha kuwa alikuwa mbali sana kimawazo. Kabla ya askari hajamuongoza majeruhi yule kwenda sehemu salama, ndipo muda huo Stani alipoamua kumpiga picha mtu yule, kwani moyo wake ulimsukuma kufanya vile. Anasema kuwa hakika alivutiwa na muonekano ule. Mwili mzima ulikuwa wenye vumbi zito huko moshi ukimchafua zaidi. Kiukweli nilimuonea huruma sana. Hao ndio maneno ya Stan Honda alipokuwa akisimulia habari hiyo. Baada ya mahojiano hayo ya Stan Honda, Mars Border na picha yake vilizidi kushika hatamu duniani kote. Habari zake zikisisimua kila mtu, hii ikapelekea licha ya picha yake bali na yeye kujulikana zaidi. Simanzi kwa Mars Border ilianza mwezi wa 8, 2014 alipogundulika kuwa na kansa. Kansa iliyopelekea apate deni lililofikia kiasi cha shilingi milioni 465, 670,000. Ilisikitisha sana, kwani deni hili lilifikia kiasi hicho kikubwa lakini bado ilikuwa haijafikia pointi hata kufanywa upasuaji. Lakini mwaka 2015 tarehe 24 ya mwezi wa 8, huzuni kubwa ilitanda ulimwenguni, kwani ndio siku Mars Border alipoaga dunia. Hii ni baada ya Mars Border kuaga dunia kipenzi cha watu. Alifariki akiwa mama watoto wawili, ambaye inaaminika alikufa usiku wa Jumatatu. Watu wa karibu wa Mars Border wanasema kabla ya kifo chake alilalamika mara kadhaa kuwa vumbi alilovuta kipindi cha shambulio lile ilileta madhara katika seli zake ndani ya mwili na kuzalisha kansa, yani ndio iliyosababisha saratani iliyosababisha kifo chake. Mimi naamini vumbi ndio chanzo cha hayo yote, kwani hapo kabla sikuwahi kuwa na shinikizo la damu.
wala mgandamizo wa cholesterol kwenye mwili wangu. Achilia mbali kisukari, sikuwahi kuugua kabisa. Hiyo inanifanya niamini kuwa vumbi ndio chanzo cha haya yote. Haya ndio maneno ya mwisho aliyoongea Marcy Porter kabla kifo chake.